Mwige wa matura maria kina kiegoi igembe ya Mburo County ni ya Meru. Ukeumele na ajirane nene wakuthimo mulimu wa kansa mithe beti ganite. Aligita ni mugete ni ikayari na mamu kirete kuma kure aikari. Zuda wa kaunte no kuwadikithia aruaru alia enge amulimu wa kansa matura inimayam. Tumepata kwamba kumekuwa na visa vingi sana vya kansa. Especially katika hii area ya Meru. Tumekuwa tukiona wagonjwa wanatoka Meru, wanakuja kule Texas kwa matibabu ya kansa. Hasa kansa ya esophagus, tumeipata sana sana kutoka hii mji wa Meru. Makithimo kansa ya nyondo, nyungu yosiari, mudhiori gatagataine kamithe mbege ya kansa. Aligitani mugete mutarataro yu kuthina bere kwa ibida lea dhiko idhatu. Nigukubegi suje kinene kia aikali mweke wa kuthimo. Matarajio yetu kwamba watu watajitokeza, wataendelea kujitokeza kutoka leo, kesho na kesho kutwa ili waweze kupimwa. Wale wako na changamoto mingi waweze kupewa kuambiwa mahali wataenda. Ona gukiri uguo areme umiretie mugite ni mweke umanyibeye thabari ya kuthibitari ili ile kuraibu kuthimo. Tumekubaliana na various stakeholders, tukimaliza hapa tuelekee sehemu za Kiegoi, na tukitoka Kiegoi tuelekee sehemu za Akaiga, tufikia watu wote na tuweze pia kuradicate cancer in those three villages. Ona gutweka kaunti ya Meru ni koleto na irima na meikoroko rigitanini wa mulimu wa kansa. Ikoleto mubaline wa mbere gutigirira arwaru ni mamukira mutungata marema ngioneka. Arigitani mugite kansa ya nyondo ni yetongoretie bari ikusiaria aingi. Igicokero ni kansa ya nyungu yosiari na kuri arume kansa ya muthiori ni yetongoretie bari ikuo. Geribotera Inoro TV. Jetago Masi. Wadia wa Mrithi.